tukio la leo kimsingi ni katika kutekeleza majukumu yetu kama ushirika ya kurudisha mchango kwa jamii. Kama tunavyofahamu ushirika unatokana na wananchi wenyewe ambao kwa sehemu kubwa ni wakulima, kwa maana ushirika wetu ni wa kilimo. Na kutokana na pato tulilopata mwaka huu kutokana na ushuru wa zao la korosho, sisi kama chama kikuu pamoja na mabodi ya shirika la msingi tumeona kwamba turudishe angalau mchango kwa jamii ili kuweza kuunga mkono za zinazofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika sekta ya elimu hapa nchini kwa kutoa hizo milioni 50, na hii itakuwa ni mpango endelevu kwa vikundi vyote. Kila mwaka tutakuwa tunatoa mchango wa elimu, sababu tunaamini bila elimu hakuna maendeleo. Tuko hapa katika hafla hii kwa ajili ya kuja kukabidhi cheki ya pesa taslimu shilingi milioni 50. Sisi kama wanaushirika tumeamua kuleta hizi pesa kwa ajili ya kusapoti utendaji ulotukuka wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa usimamizi ulotukuka wa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Brigedia General Marco Elisha Gaguti. Kwa hiyo kama wanaushirika tulivyoshirikiana vizuri na viongozi wetu kuanzia Wizara ya Kilimo, mkuu wa mkoa pamoja na warajisi wetu, tukaona usimamizi huu uliotukuka na michango iliyopatikana kwenye ushirika, tukasema ni lazima turudi kurudisha nguvu kwa jamii hususan kwenye idara ya elimu. Tukasema tuje kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa na sisi tuonyeshe